sana wanafunzi wa grade ya kwanza, ya pili na ya tatu katika jukwaa la uwanja wa ya tafakari ya babu. Leo hii niko na hadithi moja tamu kweli kweli, na hadithi yenyewe ni kuhusu kiburi cha sungura cha Komeshwa na Mzee Kombe. Kiburi cha sungura cha Komeshwa na Mzee Kombe. Haya, karibuni sasa. Najua sasa mmekaa tayari ili muweze kusikiliza kisa cha leo. Heo wanangredi ya kwanza na ya pili na tatu. Hapo zamani za zama, wakati wanyama walikuwa na ufalme. Kumbuka wanyama waliishi kama sisi binadamu, huku wakiwa mfalme wao akiwa ni simba. Basi siku moja kulikuwa na hawa wanyama wawili, kila wakati walikuwa wanafanyana kukejeleana. Na hususan sungura huyu anajulikana sana kwa mambo yake ya kuwadharau wanyama wenzake na kuwabeza sana kwa kiwango cha juu sana. Siku moja akakutana na Mzee Kombe, akamwambia, wewe Kombe, wewe unastahili au usaidi kuishi. Manake wewe Mungu alikuumba ukiwa mnyama ambaye unatembea pole pole sana. Ni lipi unaloweza kulifanya zaidi yangu? Kombe akafikiri, akambali, akaona kile kiburi cha sungura. Akamwambia, sungura, wewe wacha kunicheka. Unafikiria mimi natembea pole pole, na kama unadhani wewe unaweza kunishinda katika mbio, hebu na tuandae mbio. Bas, wakaenda moja kwa moja kwa mfalme wa simba, mfalme wa pori ambaye ni simba, wakamuomba ili aweze kuandaa mashindano ya mbio. Ingekuwa ni wakati huu tungeziita mbio za riadha masafa marefu, zile za kina Eliud Kipchoge. Bas, mbio zikaandaliwa, zikaandalika. Siku ya siku ikafika, siku ya ndovu ya kumula mwanawe ikafika. Wanyama wote wakawa wamealikwa kuja kushuhudia shindano kati ya Mzee Kombe na sungura mjanja. Wakati huo huo, kumbe Mzee Kombe naye ni mjanja kweli kweli, ni mjanja kumliko sungura. Alienda pale akawakusanya kombe kibao, na akawapachika ile njia walikuwa watumia wanapokimbia zile mbao. Kila baada ya kilomita moja anamweka kombe. Kila baada ya kilomita nyingine moja, mbili, anamweka mwingine. Hivyo hivyo. Kwa idadi walikuwa kama kombe 20 na kitu. Mpaka akaweka mmoja pale pale atuachache katika mstari wa kumalizia. Bas, wanyama wote baada ya kusanyika, sungura na kombe wakaambiwa on your marks, wakashika chini ili waweze kuanza zile mbio. Mfalme simba ndiye alikuwa mwanzilishi wa hizo mbio. Akapiga zile mbao, akapiganisha zile mbao mbili. Bas, mashindano yakaanza, ndio hawa wanyama wakaanza. Sungura na kombe wakaanza mbio, wakakimbia kweli kweli. Sungura anakwenda, kombe anakwenda. Ndio hawa anakimbia, sungura anakimbia mbio kweli kweli. Sungura akakimbia pa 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 pa, akamwacha kombe atua nyingi sana. Kombe hakujali, maana alijua kile alichokuwa amepanga. Sungura akakimbia, alifika mahali karibu kufikia kilomita mbili, akijaribu kubeta kona, kuangalia mbele yake akashtuka. Ya Rabbi, mbele yake alimuona kombe anakimbia. Sungura akashtuka, akajiuliza, jameni, huyu kombe na kombe nimemwacha kule nyuma, katokea wapi? Kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sungura ndio huyo mbio mbio akakimbia, akampita huyu kombe aliyekuwa mbele yake. Baada ya kukimbia kilomita kama zingine tatu, kombe sungura kushtukia mbele yake, akamuona kombe mwingine. Hey, mambo yakawa babu kubwa haya. Wakaendelea hivyo hivyo, kila sungura anapokimbia kilomita 4, kombe yuko mbele yake. Anapokimbia akimpita huyo, mwingine yuko mbele yake. Akimpita huyo, mwingine yuko mbele yake. Sungura akaendelea na akashindwa, imekuwaje tena? Kombe namwacha nyuma, kila ninapoenda mbele namkuta mbele yangu. Amini usiamini, msikilizaji wangu mpendwa, hayo mwanafunzi wa grade ya kwanza na 4 na 3. Kombe alipokuwa atuachaje kufika katika mstari wa kumalizia, alichipuka kombe mwingine kutoka pale msituni. Sungura asimuone, na akakimbia kwa mwendo huo huo wa polepole zake hizo za kombe, na akafuka ule utepi wa kumalizia. Kombe akapigwa mayo ya kombe na wanyama, akaibuka kuwa mshindi. Sungura kuja kufika pale akiwa na hema kweli kweli, anatweta kweli kweli, anatoa jasho kweli kweli, ulimi umemtoka kweli kweli, akakuta tayari kombe ashakumaliza. Amekaa pale, ashapewa kikombe cha maji kukonga kiu, na ashapewa ile glukosi, ile sukari. Ama kweli kombe akaibuka mshindi, na tangu siku hiyo akakikomesha kiburi kile cha sungura. Hadithi yatufunza nini mwanangu? Hadithi inatufundisha kwamba tunapoishi katika dunia hii, tusije tukawadharau
wale ambao tunawaona wana uwezo. Manake ya Mungu hayajulikani. Kama vile Sungura hakujua ya kwamba Kobe, licha ya kwamba alikuwa mtembea pole, anaweza kumzidi kimaarifa na kuibuka mshindi. Tafakari ya babu. Asante.